Tupigie Ruto kura, mafuta itarudi chini kama shilingi 100 ilikuwa. Yes. Okay, kwa nini uliweza kupigia Ruto kura na si Raila? Kwa manifesto yake nini ilikupendeza sana ikafanya mwendo ukakuwa mmoja wa Waluya ambao walipuuza Raila na wakapatia Ruto kura? Kitu ilifanya nikapigia Ruto kura ilikuwa hivi vitu alikuja nazo hasola toka mtu wa chini. Yani Ruto ni kama alikuwa anadanganya watu mahasola, mtu mwenye si tajiri sana. Tena tulikuwa tunafuata wengine, sisi tulikuwa tunafuata vile Mudavadi amesa. Kama mimi mtu wa Vihiga, mimi nilikuwa nafuata Mudavadi. Yeah. Raila, by the way, nilimpigia kura 2007. Hiyo yote ilikuwa, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila sana. Yeah. Kwa nini ulikuja ukaacha Raila? Raila? Raila ni siasa tu. Ni siasa tulipenduka na mnai tukaona afadhali Ruto kuliko Raila. Yeah. Lakini sasa hivi unaona ni nani afadhali kuliko mwingine? Kwa 2027 ama kwa hivi sasa? Kwa sasa hivi, sasa hivi tunavyoongea. Sasa hivi ninaona Raila ako right. Najua saa hii ukata ukisikia Raila akiongea kwa radio, kwa TV, kwa mikutano, yeye bado anapigania ule mwananchi wa chini. Lakini Ruto saa hii hajui maneno ya mwananchi wa chini. Hasa yeye anataka kunyonga kila mtu. Hata kama ni kwa jikoni yote ananyonga. Unajua si watu wote wanatumia gasi. Watu wanatumia mafuta ya stove. Na saa hii mafuta ya stove, imagine saa hii hata mafuta ya 100 iwezi pika asubuhi, pike lunch, pike jioni. Mafuta ya stove yote ameongeza. Nipoza saa hii tunasema baba saa hii hata kisimama saa hii tunampatia kura bila kupinga. Yeah. Na Ruto akikuja tena 2026 ukielekea kwa debe 2027 achukue watu wa boda wengine waweke pale status aanze kuwapatia maisha mazuri 1 year tu. Mtampigia kura? Hiyo pesa yake tunakula tu, lakini kura saa hii nakwambia Ruto saa hii hawezi pata kura. Hiyo kama kichukua watu wa boda tunakula hiyo pesa. Lakini siku ya kura tunapatia mwenye atakuwa atapambana na yeye. Sababu tumejua Ruto saa hii, tumemjua ukweli. Okay, umesema sasa hivi unaweza pigia Raila. Kuna hii bipartisan talk, umeisikia? Bipartisan talk. Okay, bipartisan talk ni kitu yenye walikuja ni kama dialogue, waliweka yenye Raila aliweza kutuma watu wake kama kina Kalonzo, naye Ruto pia akatuma watu wake kama kina Ichungwa Kimani waongee ndo waweze ku table vitu kama high cost of living iweze kurudi chini. Lakini walipofika pale hawakuzungumzia high cost of living, na ukumbuke allowance walikuwa nalipwa 50,000 kwa hiyo sitting. Unaonaje kwa maoni yako juu wametoka ile bipartisan, hakuna kitu yote yenye walisema yenye walikuwa nafaa kuzungumzia? Sasa unajua kwa hiyo maoni yenye ilikuwa ya kupatanisha Kenya Kwanza na Azimio, hiyo nao hapo. Unajua watu wote hiyo vitu yenye wamepitisha hawakuongelea mwananchi. Hawakuongelea mwananchi saa hii. Sisi tunataka yule mtu atapigania mwananchi paka siku ya mwisho. Sasa tujui hii maneno ya Raila, na akituambia tufuate hayo maneno anasema, tujui anatudanganya ama atafanya nini ili maisha irudi chini. Ambie Ruto maisha irudi chini. Na Ruto hawezi. Yeah. Unaona Raila anafaa kurudisha maandamano, ndio Ruto atakuwa amesikia. Raila hafai kwa kurudisha maandamano. Saa hii kila mtu ndiye anafaa toke kwa maandamano bila Raila kusema. Sababu hii kila kitu inakula kila mtu. Yeah. Sasa Raila kiamusha maandamano, sasa itabidi kila mtu atoke. Hata kama ni Central, unaona hata Ruto saa hii wakienda huko Rift Valley anafukuzwa. Wakina Murkomen wakienda huko anapigiwa makelele. Saa hii maandamano ikitoka itatoka ya kimataifa. Sio ile maandamano Raila amesema mara hapa Embakasi East, Madare wapi. Saa hii maandamano itatoka kama ni kila Kenya. Hata kwa Ruto kwenyewe itatoka. Yeah. Sawa sawa, wacha tuende kwa cut. Kwa hivyo ni chakula. Ah.
wakati mtu unaenda juu sababu kuambia mtu kwenye ulikuwa na kutechekea 50 hata waongeze 70 bado yule mtu anasema tu wao pia wataongezwa mshahara bado anataka kulipa hiyo ukikataa yeye anakanyaga mgongo sasa wewe unapata kwa hivyo saa hii tangu mafuta ipande customer wetu wengi amigu ni mmoja mmoja tu peke yake mwenye nakubali kukuongezea kambao tena kama amelia sana yeah. So ndugu yangu kulingana na hii high cost of living ni wewe pekee ndio mtu wa boda unaona kama imeku affect ama kuna wale wenye pia walipigia Ruto kura imewa affect hii wacha hata mimi nisikudanganye mimi nilipigia Ruto kura hiyo imeni affect kabisa mimi huyu mimi hata ndiye niliamuka mapema kabisa kupigia huyo mtu kura. Lakini saa hii nimeona hiyo kitu imeniramba bwana. Imeniramba. Yeah. Kwa nini unaona kama kumpigia Ruto kura uko na majuto sana? Kuna unajua Ruto kwa kusema ukweli huyo jamaa alikuja na uongo. Huyo jamaa alikuja na uongo ule unasikia. Mtu muongo duniani ni Ruto. Ana kudanganya hii wakati alichukua hiyo kiti. Hiyo uongo wake saa hii ndio umeonekana. Yes. Ah okay. Kwa maoni yako vile Ruto alikuwa na kampeni akisema hustler ni ya mama mboga na ya boda boda. Ulikuwa unafikiria aje? Mimi nilikuwa nafikiria atapunguza gharama ya maisha ikuwe chini kama hii mafuta pale penye uhuru aliachia juu alikuwa na campaign anasema eti ya kwamba hii mafuta inapanda hii ni hawa jamaa wanapandiza wenyewe sio vita ile ya Russia inafanya hako na jukumu ya kusukiza mafuta sasa hapo ndipoza tukasema tupigie Ruto kura mafuta itarudi chini kama shilingi 100 ilikuwa yes. Okay, kwa nini uliweza kupigia Ruto kura na si Raila? Kwa manifesto yake nini ilikupendeza sana ikafanya wewe ndio ukakuwa mmoja wa Waluya ambao walipuuza Raila na wakapatia Ruto kura? Kitu ilifanya nikapigia Ruto kura. Ilikuwa hii vitu alikuja nazo hasola. Toka mtu wa chini. Yaani Ruto ni kama alikuwa anadanganya watu mahasola. Mtu mwenye si tajiri sana. Tena tulikuwa tunafuata wengine, sisi tulikuwa tunafuata vile Mudavadi mesa. Kama mimi mtu wa Vihiga, mimi nilikuwa nafuata Mudavadi. Yeah. Raila by the way nilimpigia kura 207. Hiyo yote ilikuwa, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila sana. Yeah. Kwa nini ulikuja ukaacha Raila? Raila? Raila ni siasa tu. Ni siasa tulipenduka na mnai tukaona afadhali Ruto kuliko Raila. Yeah. Lakini sasa hivi unaona ni nani afadhali kuliko mwingine? Kwa 2027 ama kwa hivi sasa? Kwa sasa hivi, tunavyoongea. Sasa hivi ninaona Raila ako right. Najua saa hiyo hata ukisikia Raila akiongea kwa radio, kwa TV, kwa mikutano, yeye bado anapigania ule mwananchi wa chini. Lakini Ruto saa hii hajui maneno ya mwananchi wa chini. Hasa yeye anataka kunyonga kila mtu. Hata kama ni kwa jikoni yote ananyonga. Unajua si watu wote wanatumia gasi. Watu wanatumia mafuta ya stove. Na saa hii mafuta ya stove imagine saa hii hata mafuta ya 100 iwezi pika asubuhi, pike lunch, pike jioni. Mafuta ya stove yote ameongeza. Ndipo saa hii tunasema baba saa hii hata kisimama saa hii tunampatia kura bila kupinga. Yeah. Na Ruto akikuja tena 2026 ukielekea kwa debe 2027 achukue watu wa boda wengine waweke pale status aanze kuwapatia maisha mazuri 1 year tu. Mtampigia kura? Hiyo pesa yake tunakula tu lakini kura saa hii na kuambia Ruto saa hii hawezi pata kura. Hiyo kama kichukua watu wa boda tunakula hiyo pesa. Lakini siku ya kura tunapatia mwenye atakuwa, atapambana na yeye. Sababu tumemujua. Tumejua Ruto saa hii, tumemujua ukweli. Okay, umesema sasa hivi unaweza pigia Raila. Kuna hii bipartisan talk, umeisikia? Bye? Bipartisan talk.
Okay, bipartisan talk ni kitu yenye walikuja ni kama dialogue, waliweka yenye Raila aliweza kutuma watu wake kama kina Kalonzo, naye Ruto pia katuma watu wake kama kina Ichungwa Kimani waongee ndo waweze ku table vitu kama high cost of living iweze kurudi chini. Lakini walivyofika pale hawakuzungumzia high cost of living. Na ukumbuke allowance walikuwa nalipwa 50,000 kwa hiyo sitting. Unaonaje kwa maoni yako juu wametoka ile bipartisan, hakuna kitu yote yenye walisema yenye walikuwa nafaa kuzungumzia? Sasa unajua kwa hiyo maoni yenye ilikuwa ya kupatanisha Kenya Kwanza na Azimio, hiyo nao hapo unajua watu wote hiyo vitu yenye wamepitisha hawakuangalia mwananchi. Hawakuangalia mwananchi saa hii. Sisi tunataka yule mtu atapigania mwananchi paka siku ya mwisho. Sasa tujui hii maneno ya Raila na akituambia tufuate hayo maneno anasema, tujua anatudanganya ama atafanya nini ili maisha irudi chini? Ambie Ruto maisha irudi chini. Na Ruto hawezi. Yeah. Unaona Raila anafaa kurudisha maandamano ndio Ruto atakuwa amesikia? Raila hafai kwa kurudisha maandamano. Saa hii kila mtu ndiye anafaa toke kwa maandamano bila Raila kusema. Sababu hii kila kitu inakula kila mtu. Yeah. Sasa Raila kiamusha maandamano, sasa itabidi kila mtu atoke. Hata kama ni central, unaona hata Ruto saa hii wakienda huko Rift Valley anafukuzwa. Wakina Murkomen wakienda huko anapigiwa makelele. Sasa hii maandamano ikitoka itatoka ya kimataifa. Sio ile maandamano Raila amesema oh mara hapa Embakasi hisi Madare wapi, sasa hii maandamano itatoka kama ni kila Kenya. Hata kwa Ruto kwenyewe itatoka. Yeah. Sawa sawa, wacha tuende kwa cut.